Kwa hivyo sisi kama Wakenya saa hii tunapongeza rais kwa kazi ambayo amefanya, na wafanye handshake kati ya yeye na Raila Amolo Odinga. Ruto akitaka serikali yake iende vizuri, amlete baba karibu ili wafanye kazi, walete kitu inaitwa nusu mkate. Kwa sababu hii nusu mkate Gachagua hako anaitaka. Yeye alisema hii serikali yao ni ya kampuni, na hii serikali yao hakuna nusu mkate, lakini ya Mungu ni mengi. Umesikia? Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Kwa hivyo sisi kama Wakenya hatukutarajia handshake inaweza kutokelezea. Muujiza imefanyika ambaye Wakenya bado hawajaamini. Hawajaamini ya kwamba Raila watafanya handshake ili pia Raila pia wachagulie waziri, waweke waziri wao, pia Ruto achukue waziri wa Raila, achukue ministers kutoka kwa Raila, kutoka kwa Azimio, na waungane na UDA wasukume serikali mpaka 2027. Kulingana na sheria ya katiba ya Kenya, Gachagua alipigiwa kura hao na rais. Kwa hivyo Gachagua kwenda nyumbani, rais pia anaenda nyumbani. Kwa hivyo rais hawezi kubali Gachagua aende, kwa sababu akienda pia ataenda nyumbani. Sasa hivyo wao walipigiwa kura kwa pamoja. Sasa watavumiliana hivyo hivyo mpaka dakika mwisho. Ni kama bibi ambao umeoa, umepeleka mahari kwao. Mtavumiliana hivyo hivyo kwa ndoa mpaka mmalize. Kwa hivyo Gachagua na Ruto, Ruto hawezi fukuza Gachagua. Wataenda hivyo hivyo paka kwa debe huko. Kwa hivyo ama minister ambao wamefukuzwa, sisi kama Wakenya tumefurahi sana. Mtu kama Murkomen ana yeye amekuwa pia amekuwa mtalii. Anachukua pesa zetu anabeba kwa magunia na nayo nchi za nje. Kwa hivyo kufukuza hawa waziri, Ruto tumekupongeza, na Wakenya wamefurahi, na majenzi watafanya lolote saa hii kwa sababu umefanya kazi nzuri sana kwa fire hawa waziri wa kora hawa. Wezi hawa, watapeli hawa, wamekuibia serikali yako. Ni vizuri kuwavuta wote kwa sababu waziri wote wamemumes. Utaweka ndani, ni avute wote, wachukue kwa Azimio ama kwa nini, kwa Kenya, wachukue kwa Azimio, wachanganye na Kenya Kwanza, serikali iende mbele. Sisi kwenye tunataka serikali iende mbele na maendeleo ikuje katika county, na maendeleo ikuje katika watoto. Na Ruto pia mwenyewe alipromise vijana kazi. Kwa hivyo Ruto, hii moto ambayo imemchoma, asiregelee hii moto tena. Wazee waende nyumbani, vijana wafanye kazi. Mimi kama hakuna kulala, kwanza mbio si kumaliza mbio. Unaweza kwanza vizuri na umalize vibaya. Unaweza kwanza vibaya na umalize vizuri. Ama CS walianza na moto, na walianza na kutusi Raila. Raila ni mchawi, Raila ni mganga. Akidhani hiyo waziri watakaa mpaka 2027. Lakini kimewaramba. Sasa kimeramba na kimenuka. Sasa watakaa nyumbani, na Raila atakuwa anakula keki, anakula mkate, anakula, yani Raila atakuwa anakula vitu vyake vitamu vitamu vinono vinono. Kwa hivyo hao waziri hao, wao kwanza mimi nilikuwa nataka hivi, bila sawa vutwa kazi, wafanyie uchunguzi wa kina pesa ambayo wa Kenya wamepeleka wapi hao waziri hao. Kama ulitumia ofisi vibaya, ustakiwe niende jela. Kama ulistakiwa, na kama ulitusi Raila pia, ulitusi Raila kimakosa, ustakiwe uweke jela. Kwa hivyo sasa hii baba ndatawale, baba ndatamba. Naangalia kila serikali, baba Raila lazima kuwe ndani. Kwa hivyo wewe usitumie akili yako. Huu Raila ni pia ni Gen Z. Kwanza hapa kwa Azimio, hawa ni wasomi. Raila is the father of the nation. Anajua since amekaa kwa politics miaka mirefu, muda mrefu sana. Yeye akona ujuzi. Si unaona ile serikali ya Kibaki, vile masiesu waligawa nusu mkate, serikali ilienda vizuri. Kwa hivyo hii serikali ya Ruto waigawe katikati. Raila msaidie kazi. Yaani kwa ufupi, Raila saidie Ruto kazi. Ruto amelemewa na kazi. Raila akimsaidia kazi, wataenda paka debeni vizuri. Sasa baba shaongea, wote watasema nini? Raila akisaongea kuisha. Ukitoka wewe nje, wewe ni muuni.
ni mtu ambaye anaongojwa ni mtu mmoja na Raila Amolo Odinga. Yeye is the father of the nation. Mimi nakwambia Raila is the father of the nation. Na akisemanga kitu asasema. Sisi aje yetu bwana kama Azimio tukue serikali bwana. Tuongoze serikali. Tunaona vile Mombasa iko. Hakuna barabara, hakuna maji, hakuna nini. Wakichukua jua waweke siasa pale. Hata nini? Mtapata chenu. Ni tu Ruto anataka saidiwe kazi na Raila Amolo Odinga. Hakuna chingine. Hakuna kitu kingine linatakikana kwa sababu kina Mdabado wamekaa pale wamemesi Raila, wamemesi Ruto. Mdabado amekaa pale wamemesi Ruto. Murkomen amekaa pale amemesi Ruto. Oscar Sudi amekaa pale ni kuiba mapesa na kwenda nayo. Lakini Raila Amolo Odinga, yeye sio msifisadi na yeye sio muizi. Hawezi mesi nini? Hawezi mesi serikali. Sawa sawa. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga penye yuko msiwe na wasiwasi. Na mnasemanga Raila ni mchawi. Raila sio mchawi wala sio mganga. Ni neema alipatiwa na Mwenyezi Mungu kwa kuongoza hii inchi. Baba wa taifa ni Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo msione Raila Amolo Odinga kama kichaa. Na akisema kitu huwa lazima ifanyike. Kwa hivyo mimi kama hakuna kulala, nimeshukuru kenye Ruto amefanya na azidi kwenda hivyo hivyo, na wafanye kitu inaitwa coalition government ile ya 2002 rainbow, waregeshe rainbow. Wakati Raila alifanya waliungana na Kibaki, tulipata masomo ya bure, free education ilitoka through handshake kati ya Kibaki na Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo sahi Raila Amolo Odinga wakishikana na Ruto, tutapata free education, tutapata maji bure, dawa itakuwa hospitali, watu watatibiwa bure, pesa wafadhili watakuja Kenya, makampuni ambayo zilitoroka watarudi Kenya, kwa sababu kuna handshake na kutakuwa na amani. Penye Raila yuko huwa amani na kuanga na kunakuwa na maendeleo. Kwa hivyo msiogope saa hii majenzi wenzangu. Baba sasika ng'ombe na asasika pembe la ng'ombe. Penye baba ameingia msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi. Kwa hivyo sisi kama jenzi ama millennials hatuna la kusema. Penye baba shaingia tutasema nini? Ruto kicha kwanza kitu ambaye imemuuza ni uongo nyingi na ahadi nyingi. Tumekubali msichana huwa anadanganywa na uongo nyingi. Lakini ukienda sana na uongo atakuacha. Umenisikia lakini? Lakini kazi atafanya, Ruto atafanya kazi. Mradi tu asikana Raila, hakuna kitu kingine tena ina patikana pale. Umesikia? Watu wanaheshimu Raila Amolo Odinga. Watu wanaheshimu Raila Amolo Odinga. Penye yuko huwa inanga shida, haina shida. Na lakini watu wengi ambao washakuwa na tusi Raila wako na kasumba ati Raila hata kisimama election huwa ananyimwa election, ananyimwa nini? Ananyimwa kura zake ya kukua urais. Ile ni kasumba. Ikisahau maana kule mbele wanakuja wanaita Raila wamsaidie nini? Kazi. Sasa Raila pia maingilia. Raila pia kama yeye naweza kumkasifu pale pamoja. Pia yeye amependa handshake sana. Amependa handshake sana. Lakini haina shida kwa sababu moto ishachoma Ruto. Wacha sasa Raila msaidie serikali yake. Lakini wagawe katikati nusu mkate. Ikuwe nusu mkate. Nusu mkate igawe katikati slice, na Raila na slice yake na Ruto na slice yake. Ndio hii Kenya na sisi kama Wakenya tulikuwa tunataka hivyo. Na mtu alisema Ruto hata run government. Hii government hata run itamshinda. Na kumbe kilichotabiriwa kumbe ni ukweli. Walitabiri hawezi kusukuma hii government vizuri. Lazima Raila Amolo Odinga amsaidie. Vile Raila Amolo Odinga alisaidia Uhuru. Uhuru aliangalia akasema hapana, hii serikali imenishinda. Uliona paka Uhuru alikonda. Lakini sahi pia Ruto amekonda. Ruto sahi amekonda paka shinge imeenda ndani. Lakini Raila Amolo Odinga vile ameingia hivi, Ruto atanona sahi. Utamuona hivi karibuni ataleta kitambi. Yeye ashikane na Raila achukue mawaidha ya Raila. Serikali itashonga. Vijana mimi nitawaambia
Ruto amewasikia. Ruto ameonja moto. Na amesikia hiyo viboko ambaye amechapwa na Gen Z, amesikia imeingia kwa akili. Ruto angepata viboko, angevuta mawaziri. Ruto angepata kichapo, ange sign kwa ile IBC. Sasa kwa vipi kwa mimi kama mjinga mimi nasema, mjinga mimi, fala mimi nasema hivi, wawachie Ruto time. Ameanza amesema tumwachie wiki moja tuangalie. Saa hii hata tumie uongo, akitumia uongo sio barabara iko. Kwa hivyo wachie Ruto afanye time yake. Na Raila saa hii amemshika bumper to bumper saa hii. Raila saa hii amepata mwanya kushika na nini, kushika nayo serikali. Kwa hivyo penye Raila iko hapakosi njia, pana wazee hapakosi nini njia. Wache Ruto afanye kazi.